Mwambie ya
Amezema unigobeje. Wacha nirudie tena. Nyakundi amezema unigobeje. Alafu atakuona. Si unajua Nyakundi. Sio utiza tena Nyakundi. Nzuri sana. Zikia. Si nimeangukia. Unaangukia nani? Si bwana. Bwana mgani? Si sergeant Nyakundi. Huyu. Hapana. Sasa sasa masikini wanataka kukopa nyanya. Hapana. Mimi mwenye najua. Profesa Mugani, huyo anatumana hapa kukopa umeenda, ndio unasema umeangukia. Hapana. Mimi mwenye ninajua ni sergeant. Sergeant? Yes. Mwenye anatumananga hapa kukopa nyanya na vitunguu. Hazi kopa. Acha wivu, acha wivu. Pesa gani? Pesa. Huyu ni wivu. Relax. Acha nikwambie. Relax. Money. Ametuma huyu. Ah, wewe naye hivi. Huyu. Akujakope umeenda. Huyo ndio unasema nimeangukia sasa. Unataka upewe cheki ya shilingi 20? Leta cheki. Unaweza pewa cheki ya shilingi 20? Leta cheki. Shilingi 20? Watu wanaandika 1 million cheki. Huyo amekuja kukopa na ametumwa na mwenye unasema. So umeolewa na maskini. Hii. Mtu amevaa nguo lakini ni maskini. Sikuma yote anakopaka hapa. Chakula yote anakopaka hapa ni maskini. Wacha nikwambie kitu. Wacha nikwambie unaona kitabu. Tukogera madam. Huyu wa kukopa. Deni yako nayo hapa ni mingi sana. Sukuma, nyanya, kitunguu, hata vitu zingine hapa, hata pesa nampatianga. Hata ninunue nyama anirudishie pesa. Umeangukia. Sini sergeant. Ni sergeant lakini ametuma huyu. Najua amenituma. Aizi andika cheki. Maskini, kukopa huyu maskini. Wewe ujai una watu wameandika cheki shingizini. Vipi wewe madam? Cheki umeandika lakini sioni. Mchelikani hiyo. Jack waandiki shilingi 20 wanaandika 1 million and above. Wewe unataka kupewa 1 million and above ya kufanyia nini? Eh, ya kurudisha kwa kibanda. Eh, ya kurudisha nini? Wewe utahama hapa. Sitahama. Mimi ni maskini na mdanganya msichana huyu, huyu mdogo. Mimi ni mdosi. Sikia. Sikia. Let me the truth of the matter, wacha nikwambie. Mimi ni mdosi. Mimi nimesema you quit. Wananiita wengo mwenyewe. You quit. Take the you had brought it. Quit. Mwende mkuja na pesa. Mimi ndo waingo, mimi unitishi. Mwende mkuja na pesa. Au unitishi. Hawa ni maskini.
Hapa njoo unitishi. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie wewe madam Nyagunda anakupenda. Unitishi. Mimi ni waingo mwenyewe. Hata mimi unitishi lakini hizo vitu zangu. Natua. Na pesa ni zawa, zawa. Mimi niko na hizi mingi lakini venye ziko mbali nimekuja hapa labda unaniambia nini? Wacha nikwambie. Huyu msichana hata inidanganya. Venye anasema ni kweli. Unasikia? Unasikia? Hapo tapo. Acheni kujichoa. Acheni kujichoa. Acheni kujichoa. Acheni kujichoa.